Usirie. Rejea maneno ya Shadrach na Abednego. Mungu wetu anaweza kutuokoa. Kama unazani neno Mungu wetu liko mbali, basi sema tu maombi ya mzee wa upako yanaweza kuniokoa. Imani ya mzee wa upako juu ya maisha yangu inaweza kuniokoa. Miaka ya mzee wa upako ya kukaa katika huduma inaweza kuniokoa. Na ndio maana nasema kesho haitakuwa kama jana. Kesho haitakuwa kama jana.